Hai, leo kwenye Photoshop nitaenda kuonyesha jinsi ya kutengeneza pixel stretch. Hii ni picha yangu nimesha separate kutoka kwenye background. Kwa nataka ni add background, nita kwa kutumia gradient, then nahitaji black and white. Nita click OK. Nahitaji radio, lakini nahitaji kutokea katikati kuwe kuna ndo nyeupe, pembeni nyeusi, kwa nita reverse, then nataka isiwe nyeupe sana, tuseme 221 ni sawa, au 230, mostly 220 na 225 ni sawa. Then kabla sijaondoka nitaimove, nataka iwe kwa hapa juu, nita click OK, then nitaimove chini. Hii picha yangu nitabonyeza control J ili ni duplicate. Nikishamaliza nitaihide ya chini kwanza, then nitaitumia hii, nitaisogeza hapa pembeni. Kuna njia nyingi za kuselect, unaweza ukachukua mark tool ukaanza kuselect vipande ukavipanga kwa hapa pembeni, lakini njia rahisi ni utachagua move tool, utashika alt na arrow key ya kwenda kulia. Kwa hiyo utaimove hivi, utashika tena utaimove, utashika tena utaimove mpaka hapo nahisi nikiselect hapa nitakuwa nimepata kitu. Kwa hiyo nitaichagua hii ya juu, nitaiselect ya juu, then nitashuka hadi hapa chini, nitaishika shift, nitaselect na hii chini, then nita right click, nitazimerge layers. Kwa hiyo itakuwa ni layer moja. Kishamaliza nitakuja hapa, nitachagua mark tool, nitaselect hapa, nitabonyeza control J, bonyeza control T, nitaselect kile ki area ambacho nilikiselect kwa kutumia single column. Unaweza kutumia single column mark tool au rectangle, lakini nimetumia single column kwa sababu nahitaji pixel chache tu. Kwa nikishamaliza nitaselect ile yangu, nitabonyeza control T, then nitashika shift, nitaimove kwenda huku, nitaimove izidi kidogo na huku izidi kidogo na huku juu izidi hivi. Kwa nataka iwe hivi, nitabonyeza OK. Nikishamaliza nitaiselect layer yangu, then nitaenda kwenye filter distort, nataka iwe ni ya duara, kwa hiyo nitachagua polar coordinate. Chagua polar coordinate, nitai zoom out irudi nyuma niangalie ilivyokuwa, kwa hiyo itakuwa hivi, nita click OK. Kwa ndo hii nitabonyeza control T, nitai resize, nitashika hapa kwenye control hapo, then nita click OK. Nikishamaliza nitaichukua picha yangu sasa, nitaiweka kwa hapa juu. Kwa nitaiselect hivi, nikishaiselect hapo iko sawa mimi kwa kulingana na kutaka. Nitabonyeza control T, nitai resize tena hii hapo, nitabonyeza hapo ni sawa. Kwa hiyo mimi kulingana na design nataka nitengeneze, nataka nimtengeneze hivi. Haya, hapa kilichobaki ni shadow. Kwa hiyo nita add layer kwa hapa chini, then nitachagua hii eclipse, afu nita add shadow yangu kwa hapa chini hivi, then nitamsogeza kwa juu kidogo. Hii hapa nitaishusha chini kidogo. Nikishamaliza hapo nitakuja kwenye filter blur, Gaussian blur, nitaiconvert to smart object, haina shida. Then nataka niongeze Gaussian blur hapo sio mbaya, then nitaipunguza opacity kidogo hapo. Kwa nikishamaliza, hii ni shadow ya hichi kiringi changu, kwa hiyo haina shida nikiipandisha juu kidogo hapo. Then nahitaji shadow ya huyu jamaa, kwa hiyo na hapa juu chini ya huyu jamaa nitaadi shadow nyingine. Hii shadow nitaiadi kwa kutumia soft brush tool. Nitachagua color ni nyeusi, then kwa vile nitakuja kuadi mwanga huku, na ukiangalia picha yangu mwanga unatokea huku kwenda hivi, kwa hiyo nita paint kwenda hivi. Nitapunguza size ya brush kidogo, nita paint kwenda hivi, na shida hapa
kuna mikono kidogo. Nikishamaliza hapo, nitaipunguza opacity, then nitaenda kwenye filter blur, add Gaussian blur hadi hapo sio mbaya, alafu nitaongeza opacity kidogo hadi hapo sio mbaya. Then nita add layer mask, nataka nipunguze huku kuja huku, kwa nitatumia gradient ambayo ni black to white, then natumia linear. Hapa ni linear in radio na hii ni angle, kwa hiyo natumia linear. Kwa hiyo nita click hapa, nitashika shift. Kwa hiyo nikishamaliza kutumia hii gradient, nitaangalia hapo ni sawa, then nitakuja hapa sasa, nataka ni paint light, ni paint mwanga. Kwa hiyo nitakuja hapa, nita add layer kwa juu, then nitai paint. Nitachukua soft brush tool, nitaongeza size, then nitabonyeza X kubadilisha rangi ya mbele iwe nyeupe, then nita paint hapa hivi, nita paint na hapa hivi, nita paint hivi. Nikimaliza nitashika alt, nitabonyeza kwa hapa katikati, nitai clip au utai right click, then utaweka clipping mask. Kwa hiyo ikishaninilia hapo, nitabadilisha itakuwa overlay. Unaona, nikishamaliza overlay, then nitaipunguza opacity kidogo, mwanga usiwe mkali hapo. Then nataka ni paint light na kwa huyu jamaa, kwa hiyo nita add another layer, then nitai clip moja kwa moja, then nitaanza kumpaint light hivi kwamba hizi sehemu ndo zile nazomulikwa. Then nitaibadilisha na yenyewe, unaweza ukaiamua iwe soft light au overlay. Overlay ni nzuri. Then nitaibadilisha, nitaipunguza opacity, unaona, kwa nitampaint na hapa hivi, nitampaint hivi, alafu nitaipunguza opacity tena kidogo hapo. Kwa hiyo hii ndio namna ya kutengeneza pixel stretch kwa kutumia Photoshop. Hii ni part 1, nitakuwa na part 2, nitaonyesha jinsi ya kutengeneza pixel stretch, lakini ni ya rectangle, sio hii ya duara. Jinsi ya kutengeneza pixel stretch, unaweza ukachagua sehemu then ukai modify kulingana na jinsi unavyoitaka. Nitaletea tutorial ya kutengeneza pixel stretch hiyo. Usisahau kusubscribe na kulike. Asante.